tatu. Naomba nisaidie kwenye kitabu cha tatu cha Alun al-Marjani, hadithi ya pia ya fungu la zinaa. Inasema mwanadamu amekadiriwa hisa yake katika zinaa na mengineyo. Ndio. Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume CW. Sawa. Hakika Allah amemthibitishia mwanadamu hisa yake katika zinaa. Na hiyo kuipata ni lazima. Unaona bali, hayo ndio habari yenyewe hiyo. Tumesema Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya maelezo yake kutoka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio Mungu. Waislamu nasema hapana. Sasa kila mwanadamu amethibitishiwa hisa yake katika zinaa. Watu wanaweka hisa kwenye kampuni, lakini kumbe Allah katoa hisa katika zinaa. Sasa kwa sababu Muhammad nani? Maana ya Adamu. Muhammad aliyeishi duniani na alikuwa na wanawake wasio na idadi. Alimwoa Aisha akiwa na miaka 6 tu, akamwingilia mjini Madina akiwa na miaka 9 tu, akiwa na miaka 57. Swali, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alimpa hisa ya zinaa ya kiasi gani? Swali imesikika, sina cha kuongeza kwamba Allah amemjalia kila mwanadamu hisa ya zinaa, na Muhammad alikuwa mwanadamu, na Allah amesema hiyo zinaa kuipata ni lazima. Muhammad alijaliwa zinaa kiasi gani? Kwa mwenyekiti. Saidi Juma. Kabarakatu. Waislamu takbiri. Bado Islamu hizo takbira sijazisikia, hazitoshi kwa sababu ya raha inayoletwa hapo. Takbir! Ndugu zangu Waislamu, tumefafanua kwa mara ya kwanza, tunafafanua tena kwa sababu ifuatayo. Bwana Yesu alisema kwamba kuna watu wanaweza kuwa masikio wanayo lakini hawasikii, macho wanayo lakini hawaoni, kwa sababu mioyo yao imekuwa mizito. Sasa tulishafafanua vya kutosha, lakini kwa sababu watu hawataki kutuelewa, basi labda tutoe ufafanuzi ufuatao. Andiko alilolitoa au hadithi aliyoisoma kwanza inasema Mwenyezi Mungu anampa hisa ya zinaa. Kila mtu amewekewa fungu lake. Sasa hapa tena kuna neno limetumiwa zuri sana katika Kiswahili, hisa. Kwanza angeanza kufanua hisa maana yake nini. Hivi unaweza ukarudishiwa hisa kabla wewe mwenyewe hujawekeza? Hisa inatoka kwako wewe kwanza. Unasikia, ndio unanunua hizo hisa. Ukishanunua ndio zinakuwa za kwako, ama vile vile jamani. Yaani wenzetu hata hiyo hisa yenyewe maana yake nini hawajui. Wewe ukasikia kuna soko la hisa, maana yake mpaka ukanunue kwanza. Sasa wewe unainunua ndio unapata ujue. Ukienda kununua utapata. Sasa zinaa ukitaka, Mungu atakuzuia? Mungu kataweka kila kitu kinajiendesha. Wewe ukitaka zinaa unatongoza mwanamke mwenyewe, mwanamke huyo unalipia gesti mwenyewe. Sasa Mungu asikuandikie dhambi kwa sababu kakuumba yeye, wakati zinaa unaitaka mwenyewe? Wewe ukanunua hizo pale lazima uandikiwe. Sasa tunazungumza na watu hata hizi, yaani hata zile fikra wanashindwa kuelewa. Hisa maana yake unakwenda kununua wewe. Sasa wewe unatongoza mwanamke, umemchukua na pesa unamlipa, gesti unalipia, kitandani unakwenda na unambembeleza. Yaani Mungu akuache tu, unafanya uzinifu akuache tu, asikuandikie dhambi. Basi wewe atakuwa sio Mungu yule tena. Waislamu takbir. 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 Ndio maana tukasema katika ukurasa wa 146. Hebu sikia mimi nakufafanulia hapa. Kwa hiyo hisa sharti uinunue. Zinaa inanunuliwa vipi? Kwa wewe kutoka unamtongoza mwanamke, wewe ndio kununua kwenyewe. Mungu ukishanunua wewe zinaa, manake unataka dhambi, ushaziagharamia dhambi, unazitaka. Mungu anakupa. Na ndio maana kila mzinifu kapewa fungu lake. Sasa tameandikwa pale asiyekuwa mzinifu anapewa fungu la zinaa. Ana kila mzinifu. Hebu sikia ufafanuzi wa hiyo hadithi. Soma hicho kitabu. Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Yaani mwanadamu anapozini, ile matukio ya kuzini kwake yanaandikwa nini? Anaandikiwa thawabu? Anaandikiwa ugali? Anaandikiwa pesa? Anaandikiwa kitu gani? Maliza. Atapata tu dhambi hizo. Takbir. Kwamba hizo dhambi lazima upate kwa sababu umezitaka. Pesa umenunua lazima uuziwe.
alafu kaangengelaza motoni mwenyewe. Sasa jamani, kuna Mkristo anayeoa, mimi sikumsemi kwanza hapo. Maana yake Mungu ataanza kuandikeni dhambi za zinaa. Maliza. Hana budi nazo ikiwa mwenye tabia hii chafu. Anasema Mungu hana budi nazo ikiwa mtu huyo ni mwenye tabia hii chafu. Mwenye tabia hii chafu. Mwenye tabia hii chafu. Allah anasema zinaa ni uchafu. Allah anasema zinaa ni uchafu. Sasa katoa andiko Biblia, nabii wa Mungu kawazini watoto wake kawazalisha. Mbona mjongea? Aliruhusiwa na nani? Na katika Amosi sura ya 3:7, Mungu hafanyi chochote mpaka awafunulie manabii. Lutu kuwaingilia wanawe alifunuliwa na namna Mungu? Ndio Mungu alimwambia waingilie wanawe? Sasa mbona mjazungumza? Katika andiko 19:30 mwanzo, Lutu kafanya zinaa na wanawe baada ya kulea mpaka watoto wakapata mimba. Wa kwanza akazaa mtoto kamita Benami, wa pili akazaa mtoto kamita Moabu. Benami maanake bin Abi, na Moabu maanake min Abi, wote kutoka kwa baba. Tafsiri yake wote watoto wametoka kwa baba yao mzazi. Aliambiwa na Mungu afanye zinaa ile? Mbona mjafukanua na yule ni mtume wa Mungu? Sasa tuseme hapa, Mungu alimwambia Nuhu afanye zinaa? Alimwambia Lutu afanye zinaa? Mungu katasema ukizini wewe, hilo la kwako, huu mzigo unao. Sasa mtuambie hapa, katika Ukristo kuna ndoa hii hisa msiuziwe? Hii hisa msiuziwe? Katika Ukristo kuna ndoa? Kama hakuna ndoa katika Ukristo, basi hizi hisa mmezinunua wenyewe na Mungu anakuuzieni. Mungu hana hiana. Ukitaka anakupa, aje hapa aseme. Wewe unataka dhambi, Mungu atashinda kukupa? Tumtolieni mtume wa Uislamu. Waislamu imeeleweka? Ijeeleweka? Takbir. Sasa naomba utulivu, tunakwenda muda tupoteze wakati. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo naomba Obama urudi dakika tatu chap chap ili tuweze kumaliza mambo. Haleluya. Amen. Amejibu hajajibu. Hajajibu. Hata msaidia sasa. Kasema Lutu aliwazini watoto wake. Si ndio hapo Yesu? Kupelekea fungu la zinaa Lutu amezini na watoto wake. Sina msaidi hapo. Kati ya Allah, kati ya Shetani. Kwa bibi, nimekuambia Muhammad amepewa fungu. Unaweza kusema fungu bila kudhibitishiwa? Fungu hilo lilipi? Muhammad amepewa wanawake wasio na idadi. Wanawake hao mpaka mabinti wa shangazi zake, mabinti wa wajomba zake, mabinti wa baba wadogo. Qur'ani 33:50 inaeleza. Haleluya. Lakini sala ule. Hebu sema sijafika maji nani tatu. Inasema. Sina sita tatu nasema. Kizazi balalo sio kukaa kupiga kelele hapa. Na nabii alipomwambia mmoja wake zake, hadithi kwa siri. Basi mke yule alipoitangaza. Ndio. Na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia nabii, akajulisha sehemu yake na akaacha sehemu nyingine. Ufafanuzi? Ufafanuzi wa Allah inasema. Sikilizeni kazi hiyo. Hata alikuwa hata mtawa mtume. Hata ni mmoja wake wa mtume. Hata mtawa mtume CW alikuwa na mjakazi aitwaye Maria akimtia. Ndio. Akamkuta mtume anaingiliana na mjakazi huyo. Unaona baba huyo? Na akakasirika. Mtume kutaka kuficha ile siri. Ndio. Uvumi usionee. Ndio. Akamwambia Hafsa. Ndio. Huwa hataingiliana na mjakazi yule tena. Unaona? Unaona akasimamia na mkewe. Anaingilia mjakazi. Kwa sababu gani? Fungu la zinaa kapewa na Allah. Kazi ya shetani. Swali alijadiliwa hapo. Hivi nasema tuwalimu yeye. Kama ni walimu, unatakiwa ufundishe. Muhammad alipewa fungu la zinaa la kiasi gani? Kasimamiwa ana mwingine mtakazi wake. Yaani bado wale mafungu wa wanawake hajaridhika nayo. Wanawake alipewa mpaka watoto wa shangazi zake. Hajaridhika nao, akamwingilia mtakazi wake aitwaye Maria. Hata balaa. Fungu la zinaa ni kiasi gani? Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mwalimu kaji pale pale anataka ajue Muhammad kapewa fungu la zinaa kiasi gani. Ni shoti tu basi. Hadi Juma. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, tumsalieni mtume Muhammad
Sasa hivi nafikiri kila mmoja sura ya mkutano anapoelekea anaona wapi, lakini kwa watu wenye maarifa tunakwenda pazuri sana. Jamaa baada ya kusoma aya akaenda katika sherehe, akaenda katika ufafanuzi, kazungumza aliyoyazungumza, lakini sisi tumepata faida sana. Hebu naomba nisomee Qur'ani sura 48, sina mhoji mtume, niweke wazi kwanza kuhusu hii, alafu nije nizungumze pale nitakapokusudia. Sura 48 aya ya 16. Naam, 48:16 inasema waambie, 48:16 inasema moja, aya ya kwanza ndio 48:1 inasema naam, bila shaka ndio tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, sikilizeni vizuri Waislamu, huyu mtume wa sawasawa, sio mtume wa kijiweni, ngoja vizuri, anasema tumekupa kushinda. Kushinda kupi? Kuliko dhahiri, kushinda kulipokuwa wazi. Ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia, ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja, na yanayokuja, na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyooka, na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyooka. Ana dhambi huyo? Na kuzeni Waislamu, ana dhambi huyo? Safi. Na Wakristo waisikie hiyo, kwamba hakuna Muhammad ulinzi tayari njia iliyonyoka kataongozwa. Sasa wewe ulipokuja hapa ungetaja kwanza sura na aya ya kitabu unachosema, si kamzini nani kafuma nani sana changaa maneno yamekurupuka kurupuka. Sasa sisi hapa tujibu pumba za hewani, tunajibu maandiko. Wewe kama ungekuwa msomi, kabla ya kusema Muhammad si kafanya nini, si mja kazi, ungeanza kwanza, si mlikuwa mnamwangalia Allah nani leo? Sasa hivi tutakwenda kwa Muhammad, tunakwenda huko, kiba tupo kwa Mungu. Kama mlikuwa mnataka kuleta hoja juu ya Mungu, ungeanza na huu wa Hesabu 23:19. Naam, 23:17. 23:16. 17. 23:17 kitabu cha Isaya inasema. Naam. Hata ndio itakuwa katika miaka ya 70. Anasema itakuwa katika miaka ya 70. Mungu wa Kristo kwenye Biblia huyo anasema itakuwa katika miaka ya 70. Itakuwaje? Bwana Mungu ataizuru nchi ya Tiro, ataitembelea nchi ya Tiro, halafu naye ule Mungu wa Kristo huyo atarudi apate ujira wake, atakuja kudai malipo yake. Kuna kazi tafanya, atakuja kudai mshahara. Mungu anakuja kudai mshahara. Maliza, atafanya ule Mungu sasa atafanya, atafanya mimi, atafanya mimi ukahaba, atafanya ukahaba pamoja na pembeze kwenda kufanya ukahaba na wafalme. Tumsalieni mtume wa Uislamu. Takbir. Sasa wewe Mungu tayari anakuja kufanya ukahaba. Hii mafuta mazuri umefunika. Unaokosa ukosa kwa Muhammad utaji ya gani? Kama hiyo haijatosha, Mungu kashachukua ahadi katika Biblia. Hawezi kumwadhibu mtu kwa sababu ya zinaa. Fanyani mmezoeza. Hebu 4:14. Hosea. Inasema. Naam. Sitowaadhibu. Mungu anasema sitowaadhibu. Sitowaadhibu binti zenu wanapofanyaje? Wazinipo. Mungu anasema hawezi kuadhibu mabinti zao wanapozini. Wamepewa ruhusa, hawajaruhusiwa. Kama atakufanya zinaa, ruhusa kufanya zinaa. Hawezi kutoa adhabu kwa wanawake wasipo wanapozini. Mungu kashazungumza tayari. Wala bibi harusi zenu wafanyapo washerati sitowaadhibu. Yaani bibi harusi akitoka kuolewa leo jioni kenda kwa chumba cha jirani, Mungu anasema hana kosa huyo, sawa sawa tu. Takbiri. Kama hiyo haitoshelezi, bado tupo pale pale. Ninapotaka kuizungumza zinaa, huwa ya wazi. Hebu 7:5 wa Korintho ya kwanza, hakuna Mkristo aliyezuiwa kufanya zinaa. Nilisema mwanzo wakasema wenye ndoa, hebu sikiliza, kuna ndoa hapo. 7:5 wa Korintho ya kwanza inasema, inasemaje? Msinyimane. Paulo anasema msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda. Yaani mkipatana kwa muda kapeaneni jamani, kakataza karuhusu. Tena anasema mmepatana kwa muda. Jamani, kuna ndoa ya muda? Hawa Wakristo wakiona sindo mpaka kufa wanaposema. Sasa hapa anasema mkipatana kwa muda, tunendeni mkapeane. Ipo andiko hili, kuna Mkristo anaweza akanikataa mimi kanisani, mtoto wa Kikristo kweli? Akikataa tunamwambia Mtume Paulo kasema tusinyimane. Amen. Inabidi aseme amen, tuone tukapeane. Sasa jamani, hayo mambo lazima yaeleweke. Hakuna andiko lolote. Hebu sema Qur'ani sura 17, Mungu anasemaje zinaa inafanyaje? Sura 17, msikaribie 17 kwa sababu Qur'ani la takarab
17:33 inasema naam, wala Mungu katika Qur'ani anasema wala msikaribie zina. Mungu anasema msikaribie zina, anakataza na ruhusu, amekataza. Waislamu anakataza na ruhusu, amekataza. Takbir. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Nafikiri majibu hayo ya Ustadhi Saidi Juma. Ustadhi, swali la Waislamu Mazinge, swali kwa Waislamu Mazinge, swali upande wa Waislamu. Ustadhi Mazinge, Allahu Akbar. Mbona utulii ndugu yangu? Mara unakwenda huko unarudi huko, sukae kwenye kiti chako hapo. Subiri na hapo, naomba kutupia na simu. Hebu nawaomba Waislamu wote mnyoshe mkono juu, tuteremshe. Nauliza swali, na swali langu natoa aya moja tu hapa. Leo tulikuwa tunamjadili Allah, kumleta Muhammad hapa ni kumuonea, sio taimu yake. Kama mna mada ya Muhammad, mwekeeni siku mbili tatu. Hawa Waislamu wa Tanga watatulisha mpaka mwezi na mada zenu zote tutamaliza. Mnasemaje Waislamu? Tangeni mtumzungumzie Muhammad peke yake, lakini na dakika tatu za kuuliza. Kuna kidume alikuja hapa akasema huyu Mungu huyu Allah akaleta uchawi, mlisikia mkusikia? Lakini hakutaja kwenye Qur'ani, kasema aliwatuma malaika. Nataka nikuambieni, Mungu asiyejua kwamba kuna binadamu anafanya uchawi, huyo siye Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima muone mchawi, kwa sababu aliukataza ili akamwadhibu. 13:6 Matendo, inasema inasemaje? Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo. Biblia inasema walipofika katika kisiwa cha Pafo, wakaona mtu mmoja. Ni nani? Mchawi. Biblia hiyo, mchawi ni nani? Nabii wa uongo. Ni nani huyo? Myahudi. Jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Bar Yesu. Takbir. Naomba tutulie. Nauliza swali sasa. Swali la nabii. Tunamjadili. Wameuliza huyo. Huyu alikuwa anauliza. Nimemnukuu mara nne hapa, anasema Allah ni nani? Sasa sisi tunamwambia Allah ni huyu. 385 Qur'ani. Huyu ndio Allah. Na hapa ndio nauliza swali. 385 Qur'ani inasema. Naam. Inasema. Inasemaje? Kila nafsi itaonja mauti. Allah anasema kila binadamu atakufa. Swali langu, Mkristo ambaye hatakufa ili hapa awe mwongo, aje asimame juu ya jukwaa aseme haki? Sallallahu ala Muhammad. Tutulie Islam, naomba tutulie. Tunaomba tutulie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba Waislamu msikize dakika moja. Waislamu tunapoteza muda. Naomba msikilize dakika moja. Kwanza hapa hatutaki ushabiki. Huu mkutano sio ushabiki. Tunajadili hoja, haki ijulikane iko wapi. Alafu kina mama mnapandisha sana sauti. Naomba sauti zenu murudishe chini. Tusipandishe sauti sana kina mama, alafu tusifanye ushabiki. Swali limeulizwa hapa. Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti, na Wakristo wanazo nafsi vile vile. Sasa anauliza huyu bwana, je, mmeuliza Allah ni nani? Allah anasema kila nafsi itaonja mauti. Je, nyinyi nafsi hamna, au si ndio? Haya, mwenyekiti. Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kitu moja alipoongea mwenyekiti, naomba limejengwa swali, nimefurahi sana. Naomba toka majibu msinune. Hiyo naomba tu. Wamesema hawatanuna. Kwa hiyo tulieni msikie majibu ambayo ameuliza katika aya hiyo. Hiyo swali linajibiwa kwa sekunde mbili tu. Swali hakuna. Sasa naomba moja kwa moja mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Matangalawe, naomba msaidie kijana wako. Naam. Naam kabisa. Ndugu yangu, leo tunajipigia tu Waislamu leo. Mheshimiwa, tamani kidogo. Nimekuja kukosolewa hapa kwamba swali aliyouliza Mazinge sio hili nilisema mimi. Sasa usiondoke hapo hapo. Naomba Mazinge uje hapa uulize hilo swali. Usiondoke hapo hapo. Sababu nimeambiwa sio. Njoo hapa Mazinge. Naomba kweli Jasper. Naomba mwenyekiti, mwenyekiti wa Kristo. Sawa, uliza. Hebu sasa shuka kwanza. Subiri kwanza. Ajenge swali. Haya. Swali nimeuliza hivi, mada ya leo ilikuwa Allah ni nani? Swala la leo ilikuwa Allah ni nani? Swali langu nikasema hivi, tutamjua Allah ni nani baada ya kutolewa Qur'ani 3:185. Irudie. Inasema kila nafsi itaonja mauti. Kumbe Allah anasema kila binadamu atakufa. Swali langu nauliza, katika Wakristo ndiye kuja hapa ambaye anajijua hata kufa, ili huyu Allah awe muongo hadi aseme mbele ya watu hapa kwamba mimi sisi? Haya, nasubiri maana. Unajua iko sababu moja, kama nyinyi iko sababu moja, mtu anapopiga chenga mnafikiri ndio goli, ukitoka nje sasa naomba mtulie, nimlete mwalimu. Kwani vipi? Naomba mtulie, nimlete mwalimu. Mwalimu, naomba kitu moja, unisubiri kidogo. Aya, naomba ni kitu kidogo. Naomba hapa msogee nyuma, hao wasomaji wa upande wa Kristo mnawazia. Naomba msogee nyuma, kuna kombeni tafadhalini. Mwacheni, waacheni uhuru kabisa. Huu mkutano ni mkutano wa amani, sio fujo. Naomba mrudi nyuma, msiwazomee, msiwazonge. Huu mkutano tusomeane, ndugu zangu. Haya, naomba kwa utulivu. Ninyi mnaona swali hakuna hapa. Wale mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe Gospel, njoo tu swali sekunde mbili hapa. Hakuna kununa hapa. Tawasaidia hapa. Wewe una swali. Mama Kristo aliye kuabudu kuabudu. Somo yake nzuri, anaomba Bwana Mazinge kwanza. Haya, swali hili habibu wetu mwenyewe, je, ni kweli kwamba pia nafsi itaenda mauti? Je, ni kweli? Wako majibu msomaji. Naam, 11:25 Yohana 11 3 Yohana 11:23 Yohana mtakatifu. Sidhani wote abudu sana Mazinge. Wote wamjibu haya wewe kwa tazanga hii. Wote mwana msomaji. Inasema Yesu akamwambia, ndio, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, ndio, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Twende. Yesu akamwambia, akasemaje? Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ndio. Yeye aniaminie mimi, yeye anamwamini Yesu, ajapokufa, atakuwa anaishi. Unaambia akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki hapa. Unaambia hapo nauka. Narudia kusoma. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Ndio. Yesu akamwambia, ndio, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Endelea. Naye kila aishie, naam, kila aishie na kuniamini, hata kufa kabisa, hata milele. Yesu anasema kila mwaminie hata kufa kabisa. Yesu anasema kila mwaminie hata kufa kabisa. Rudia kipengele hicho.
wewe mwenye nini? Hata kufa hata milele. Rudia hapo. Inaendelea kusema. Rudia hapo. Yesu akamwambia, mimi ndimi huyo ufufuo. Hapo hapo rudia hapo. Inaendelea kusema. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Yesu anasema, wewe mwenye nini? Hata kufa kabisa hata uzima milele. Kwa Allah ameongopa. Yesu anasema, kila mwenye Yesu hata kufa kabisa hata uzima milele. Kwa Allah ameongopa. Niliwaambia awali nitakujibu msimune. Naomba kitu moja, subiri kidogo basi. Naomba mtulie kimya. Mwenyekiti, naomba niukabidhi, naona sasa. Wewe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam. Waislamu ndugu zangu, Waislamu ndugu zangu, naomba msikilize kidogo dakika moja kabla hatujafunga. Swali niliouliza majibu yake katoa ndugu yetu Kristo. Ametoa majibu mazuri. Anasema yeye kwamba mtu yote akimwamini Yesu hafi. Kwa hiyo wala anaozikwa huyo anakuwa msalaba ni uongo. Unaona? Kwa hiyo sasa nimejidiwa karibu vizuri kwamba Wakristo hao hatakufa atakaa milele. Sasa tunacho piga kelele ni nini? Kwa hiyo inshallah ndugu zangu Waislamu, sasa nimejidiwa vizuri. Hapa tuna Wakristo wengi kina Mtejo pia, Mwalimu Nyerere, wote wamekufa hapa. Kwa hiyo nakuombeeni sana. Ninyi Waislamu vipi? Ninyi Waislamu hapa vipi? Vipi ninyi Waislamu? Mazinge? Mazinge. Sasa hawa ni swali.